delivering the bodies. We want those bodies to come here. We want the bodies, bwana. We want the bodies. We want the bodies. Tunataka hizo mwili. Tunataka hizo mwili. So unasema more bodies were found? Yes, more bodies were found. How many? And the bodies are still there. The bodies, there are many. There are many. You can't even ask how many because the bodies are still there. Mwili bado ziko hapo, hazijatolewa. Tumetoa nyenye tunaweza. We are not even counting the bodies because the government is not helping us. The government is not helping us. The government is not helping us. Saizi hiyo mwili ingekuwa ishafika hapa. Mamwili zinachomwa. Kwa nini? Kwa nini government? Why? Why? We just want to stand with the truth. Why? Okay. Government, why? We are not getting tired. Na unasema polisi watia gas huko? Polisi watia gas huko huko. Wataki vijana wapite. Yeah, kuare. Yeah. Tulikwamba tumekimbia. Yeah. Tumekuja hivi tukafika pale Kobil. Uh-huh. Mapolisi wamesema turudi. Yeah. Polisi wamesema turudi. Kwa nini? Tunataka hizo mwili zifike hapa. Okay, as at now, wenye umeona wamebeba. Wamebeba gunia kama ngapi hizi? There are many. There are many. Mwana udeni. Mwili kamu. Ha. Tumetoka na yeye kware. Tumetoka na yeye kware. Mwili bado ukiwa hapo unaona tu mwili hivi. We are supposed to go there. Huko ndo tunafaa tuanzie lakini makarao. What are the government doing? Wanatufanya turudi back bado. Turudi back bado. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tunarudi back? Mbona tu wasiache tu tuendelee na msafara? Tukikuwa wengi saizi tao. Tukikuwa wengi sana. Lakini makarao wanatuzuia. Wanatuzuia. We need justice to be done. Those bodies are too much. Atuwezi hata kuhesabu hizo mwili sana. Atuwezi. Atuwezi hata kuhesabu hizo mwili. Unasikia? What are they doing? Kuna mwili ziko kwa barabara. Hizo mwili zinapatifike. Let me call this girl. Yani, tumeacha mwili kwa gunia. Tumeacha mwili kwa gunia. Na saa tina by morning, huo jamaa alikuwa umetoa mwili kangapi? Ajatuambia mwili amecount. Sisi kenye tuko tunafanya ni kubeba hizo mwili. Na gava, ikafanya tuka separate. Yes. Ulibeba ngapi? How many bags? How many bags? Haki mili ni mingi, baba. Mili ni mingi. Mili ni mingi. Mili ni mingi. We can't start counting those bags. Mili ni mingi. Juu hizo mwili zingine ziko na mamigu, tutaanza kuhesabu aje. Aje, daddy. How? No. Aje. Aje. Hiyo kazi inafai kwa ya government. They were supposed to go there and put a crime scene. They did not even put a crime scene. Why? Mbona wakutuwekia crime scene? Mbona wakaenda wakachukua kijana wanjiangando watuwe hizo mwili? Kwa nini? We are not... Sisi si maumbwa. Sisi ni mabinadamu, bana. Sisi ni mabinadamu. Tunangoja tu. Sai, we are expecting a mess here. We are ready for you. We are ready for them. Nini mrelax tu. Na please, hizo mwili make sure mmezionekana. Please, tafadhali. Tunataka hizo mwili zionekane. Tunataka hizo, tusikuwe tumebeba hizo mwili for nothing. Tafadhali. So unasema tumetoa bodies tena leo? Tumetoa bodies tena leo na bodies bado ziko hapo. Bodies bado ziko hapo. Is it true walichoma hiyo place? Yes, the bodies were burnt. Kuna mamwili zimechomwa. Yes. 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 We are waiting for that body to come. Tunangojea. We are waiting. We are waiting. We are waiting for those bodies. We are waiting for those bodies. Atuchoki. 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 Tunangoja tu wenzetu. Tunangoja tu wenzetu. Come, mama, come. Come, mama.